ila ukinikorofisha tu siri zote nitazifichua na Sakina atajua kuwa sio mamake mzazi. Mwanga wa siri, siri zimefichwa. Na nitamwambia Sakina kuwa mamake mzazi ni nani. Mwanga wa siri ukiangaza, usiniache gizani, nioneshe njia ndani ya mwanga wa siri ukiangaza, hakuna kinachofichika. Mwanga wa siri, ukweli hujitokeza taratibu. Mwanga wa siri, hata giza likijaribu kushinda. Mwanga wa siri, siku moja Eti nini unasema? Ukithubutu kumwambia Sakina mimi sio mama yake mzazi, ile siri yetu ile nitaifichua. Na unajua ile siri ikifichuka, hapo ni mtu, wewe na watoto wetu ni bora tupotee wote. Siwezi kukubali niteketee peke yangu. Tutateketea wote, mimi, wewe na watoto wetu. Mimi niteketee ule bata, kama ni kifungo, kama ni kufa, wote. Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi. Sikutegemea kabisa kama tungevuka kwenye hili, na hata siamini, kwa sababu kwa jinsi mtihani jinsi ulivyokuwa mgumu, sidhani kama ningefaulu kabisa. Lakini nashukuru Mungu tumevuka salama katika hili. Na mtihani kwa jinsi ulivyokuwa mgumu, yaani hata siamini kama kweli nimefaulu. Lakini unamkumbuka Mariam na John? Ya, nawakumbuka vizuri. Nilijua tu watafeli mtihani, maana wenyewe akili zao ni banki, yani wanaanza michezo, yani hadi naonea huruma yani. Nafikiri lazima warudie mtihani kwa mara nyingine tena. Ya, kama wakiwa wanapenda shule, maana sio lazima. Shaka, mbona kama hauko sawa? Ni bora umetambua kuwa siko sawa, maana tungeagana hapa nikabaki naumia peke yangu. Sara, real siko sawa. Sijakuzoea hivyo. Kwa nini uko sawa rafiki yangu? Kwa nini unanifanyia hivyo? Hali ya kuwa unajua kabisa tukiachana na urafiki wetu, mimi nakupenda sana. Najua kuwa unanipenda, lakini mimi sizungumzii hilo. Nataka kujua kwa nini uko sawa. Na nimefanya nini mpaka unalalamika hivyo? Nimepata habari kuwa leo umemtambulisha mpenzi wako nyumbani kwenu. Na mama yako pia amekubali uishi na mpenzi wako pale pale nyumbani kwenu.
unamwona Sakina? Unamwona Shaka anachozungumzia? Hizo habari za uongo kakwambia nani? Na ninawezaje kumtambulisha mpenzi wangu nyumbani kwetu sifanyike hata sherehe ndogo? Lakini hata kama nikimtambulisha mpenzi wangu nyumbani kwetu, haina shida. Toka utoto tumesoma wote. Toka na kuona unapenga kamasi hadi hivyo ulivyo. Mimi na tutabaki kuwa marafiki tu. Ina maana alinipa hizi habari, amenipa habari za uongo, si ndio? Ndiyo, kakungopea kabisa. Shaka, acha mimi niondoke, maana na mambo mengi nyumbani ya kufanya. Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo. Mwanga wa siri, siri zimefichwa. Mwanga wa siri ukiangaza. Mama Sara, hivi huyu mwanamume Jackson, yaani anajiona ndio kidume, anatutumia atakavyo. Leo Mama Sara, kesho Mama Sakina, kisa ana flashi yenye ushahidi. Anajua ule ushahidi akiweka wazi, watoto wetu hawatatusamehe, hawatatupenda. Tumekuwa watumwa kwake, tuendelee kuwa watumwa mpaka lini? Mbali na hilo, anajua kabisa akiliweka wazi hilo swala, maisha yetu kwisha. Tutakaa hivi mpaka lini? Nimemchoka. Unadhani tunaweza tukafanya nini katika hili ili tukiepuke kikombe cha unyanyasaji? Unafikiri tunaweza tukaipata ile flash kwa njia rahisi? Sina uhakika, lakini lazima tufanye jambo la kukomesha hii hali ambayo haitaharibu wala kufichua siri yetu. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Sijambo. Mama, shikamoo.
Marahaba, pole. Asante. Sara mwanangu, mbona umechelewa sana vipi? Mama, nilikuwa kwa rafiki yangu, sema ndo kanichelewesha kidogo. Mpaka napata wasiwasi mamako. Nimeshakuwa mtu mzima sasa. Mama, mimi nipo nje. Ukiwa na shida na mimi utaniita. Hamna shida mamangu. Mama Sara, watoto wa jinzi. Mtoto wa kike. Jackson ana mtoto wake wa kiume mkubwa tu ambaye ni Shaka. Unaonaje tumtumie huyo ili tuipate flash? Mama Sakina, ni wazo zuri sana, lakini tutawezaje kumtumia Shaka ingalikuwa hatuna mazoea na yeye? Alafu kama unavyojua Jackson ana pesa zake, hivyo basi hatuwezi tukamtumia Shaka kwa kumwonga pesa ingalikuwa tayari wanazo pesa. Mbona kila plan na feli? Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Lakini huyu kijana tulimwajiri jana, kwa nini tusimtumie kama chambo? Anaweza akawa msaada eti. Sawa kabisa, itabidi tumpige pamba, awe smart, yaani aendane kama yule mtoto mwenye hela. Au ulitaka tumtumie kwa njia gani? Ni hivyo hivyo kama ulivyosema, sipindishi hata neno moja. Yaani dada Sara sijui upoje. Ni ana tabia mbaya sana. Haliziki na mwanaume wake mmoja. Yaani imefikia hatua sasa ameamua kutoka hadi na mwanaume wangu. Yaani tabia zake kiukweli zinaniumiza sana. Lakini mbona dada yako anaonekana ni mtu mtulivu sana? Yaani matendo unayomzungumzia yeye kwamba anayatenda, sidhani kama anaweza kuyatenda. Na kama anafanya hivyo kweli, unahisi ni kwa nini anafanya hivyo? Maana hata daktari hawezi kumtibia mgonjwa pasipo kujua chanzo cha ugonjwa wake ni nini. Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi. Kimya changu kinani. Hata mimi sijui kwa kweli. Lakini kwa ninaomba usije kumwambia dada Sara kwa sababu anaweza akanichukia na mimi sihitaji iwe hivyo. Nikitazama mbali nahisi pumzi yako karibu yangu. Usiku zingizi hauji na kuanza wewe. Nimejificha sana nisioneshe ninavyoumia. Lakini jina mwanga wa siri unaniumbua gizani. Nimeficha hisia chini ya tabasamu la kawaida. Lakini ndani kuna moto unawaka kimya kimya. Wow, dada. Kumbe umerudi? Ndio, nimerudi muda sio mrefu. Maana si unajua ilikuwa ni kitendo tu cha kufikisha mzigo na kurudi. Basi sawa, mimi nipo ndani. Sawa, hamna shida. Nilisema sitopenda tena, moyo wangu umechoka. Lakini uliponitazama nikasahau kila maumivu. Labda nimeona dadangu yuko sawa kabisa. Vipi? Mlikuwa mnafanya nini huko nyuma? Huku tulikuwa tunapiga story tu mdogo mdogo.
Ya, lakini pia unapozungumzia kwamba mdogo wako umemwona hayuko sawa, mbona ametoka hapa akiwa sawa? Utakuwa umeona vibaya bwana. Yuko sawa. Laban, tazama macho yangu afikisha niambie ukweli. Ukweli gani? Mwanga wa siri ukiangaza, usiniache gizani, nioneshe njia ndani ya mwanga wa siri. Mwanga wa siri. Mwanga wa siri umefufua ukweli, mambo ya gizani yamekuwa katika nuru. Mwanga wa siri, macho yako siri yangu, tabasamu lako mwanga wangu, usiku wa giza